Habari yako kasichana? Nime Ryan, si kasichana. Na una kiburi. Na wewe ni receptionist tu. Ungekuwa daktari, si ungekuwa ngona pepeo huko juu na mabao. Pole, naweza kusaidia aje. Nataka kutahiri. Eh. Ni nini unielewi? Nimesema nataka kutahiri. Anyway, si kwa na ubaya, nataka tu kuchukua details. Utalipa 500 ya registration and then uende consultation utasaidika. Nikuulize, kama sina 500 ya registration na maanisha utaniregister? Yeah, for first timers. Amosha itahiri hapa before. I'm standing on a kiburi. How old are you? Ima na registration, consultation, ni ya nini? Unaka kutengeneza pesa kwa kutahiri kwangu? You want to profit from my private organization? Hey, mzee, tulia usaidike. Wengine wakitaka kuretire wao unakuja hapa kutahiri. Anyway, full details, name. Kasipul Kapon. Age? 21. Mzee, kwa serious? Kama wewe ni mama angu, basi andika age yangu. Mzee, uko na miaka ngapi? Bas, kama itakufurahisha 52. Heh, wacha nisiongee vibaya. Next of kin? Weka Catherine. Ah, no. Not Catherine. Janet. No. Usweka Janet. Shiro. No. Ah, weka Martha. Mzee, unajua unasumbua wewe? Ebu uketi hapo, utalipa 500 ya registration, utaona daktari na 1,000, alafu 15K, iyo ni ya circumcision. Silipi kitu niko na insurance. Ni sawa uko na insurance, but sasa sijui kama insurance inakava wazee wa umri yako kutahiri. Tangoja hapo usikie kama watakubali. Sasa kitu wa kutahiri ni utaenda kutangazia insurance hata sijatahiri. Mzee, lakini vitu zingine ni za kujisimamia. Hizi ni aibu gani za ati mzee wa 52 years circumcision na NHIF shughuli?